Mumbunge wa embakasi ya wumiloni wa suwa babi Owino no madhuthisi ya anake kuyumi ya kutetea Haki Syoo vatethi na onomwe. Babu Owino anasasi ya vindaila anaingoma noni ya anake chamani cha LCT cha wazalendo. Kila kine kikie kuyendi ya Tanzania, Dar es Salaam. Vijana na, vijana tilim, vijana kielala, warembo haa. Warembo mje. Wani wanaume walio hapa pia ni warembo jamani. Vijana ndio wako wengi katika nchi zote. Kule Kenya vijana wanatengeneza asilimia sabini ya nchi nzima. Kwa hivyo vijana ndio wanatumika wakati wa siasa, kuleta rabsha, kupiga kura, kukampen. Na vijana wale ambao wamekuwa kiwatumia wanahakikisha kwamba vijana hawaingii kwenye uongozi. Vijana wamefungua macho, vijana washajua ya kwamba wanaweza wao wenyewe kama vijana kuchukua vyeo tofauti tofauti. Ndi ripoti yangu Mbao TV, ninye Elizabeth Musembi.